uko hapo na umekuwa ukiota ndoto kuhusu mayai, unajiona ya kwamba mayai imepasuka ama mayai imeharibika, hiyo sio ndoto mzuri. Ukiona ndoto ya mayai ambayo imevunjika ina represent hasara, loss or unfruitfulness. Sasa ni uombe ukatana na hizo maroho. Kijipata ya kwamba unaona mayai kivunjika, unakuta kwamba mambo yako ambayo ulikuwa unatarajia, mambo yako ambayo ulikuwa unangojea, unakuta ya kwamba utapata ripoti ya kwamba imeharibika. Ama ukuta ya kwamba kama ni interview, ukuta ya kwamba ulikuwa unatarajia, ukuta ya kwamba upata ripoti mbaya. Kama ni kazi ulikuwa umeajiriwa, unajipata ya kwamba unafutwa. Ulikuwa unatarajia deal kubwa sana ya pesa, unapata kwamba wakati utaota ndoto ya mayai ambayo imeharibika ama imevunjika, unakuta ya kwamba contract inakuwa terminated. Unapata ya kwamba mambo ambayo ulikuwa nayo ya uhusiano, unakuta ya kwamba inaharibika, unakujipata ya kwamba unaachwa. So niombe ukatane na hiyo maroho kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea yeyote ambaye anatumia mayai kuharibu maisha yako, nimetabiri kwa jina la Yesu, huyo mchawi apate moto kwa jina la Yesu Kristo. Uko pale, maybe unaota na mayai ambaye haijavunjika, mayai mzuri. Nimetafsiri hiyo ndoto. Kimbia upande wa YouTube. Nimeongea habari ya kuota na ex wako. Nimeongea habari ya ndoto ukiwa shule. Nimeongea habari ya ndoto ukiota na pesa. Nimetafsiri ndoto mingi sana upande wa YouTube. Naitwa Kibali Media. Utakuta ndoto mingi pale zitakusaidia. Kimbia pale na Mungu atakubariki zaidi na atakutana mambo mazuri. Unapo type amen, ninatabiri kwa jina la Yesu, kila ndoto mbaya katika maisha yako ivunjike na ifike mwisho, in Jesus name. God bless you.